Siku moja Suleiman bin Daudi hadha alikuwa ameamua kustarehe na kusherehekea na raia wake wakiwemo wanyama na hawa mashetani wakadha wakadha. Sawa sawa. Kisa maarufu sana. Ukafika wakati wa zawadi. Wakati wa tembo akamletea zawadi Suleiman, simba akamletea zawadi, chatu aliletewa zawadi, kila mnyama na kila mtu anayeona kumletea zawadi bwana mkubwa akamletea. Sawa? Baadaye akaja panzi. Akaja nani? Haranguru. Hudhud. Sio panzi. Huyu hudhud, yule yule hudhud. Yule yule chiriku yule aloleta habari za yule mama. Akaja mdomoni kwake hana cha kubeba yeye. Kamkamata panzi huko mdomoni akamletea Selemani. Ambaye wewe bwana tena umezidi. Watu wameleta mali, huyu panzi mewa nini hapa? Ushairi unasema ja'at Suleimana ja'at hudhudun Suleimana bijaradin kana fi fiha. Sawa eh? Wa alqat ilayhi jaradan kana fi fiha wa anshadat bilisani lhali qailatan innal hadaya biqadri muhdiha law kana yuhda ala almar'i jahatan la kana yuhda laka dunya. Akasema neno innal hadaya biqadri. Yule chiriku akamwambia Selemani utafeli, innal hadaya zawadi mtu anapewa kutokana na nafasi ya yule mtoaji. Yani zawadi haitizamwi nani anapewa, bali nani anaye toa. Leo watu wengi hatujui hili, ndio maana hatupeani. Kuna mtu hivyo hapa anakaa anafikiria hivyo, Walidi mimi nikimpa 1000 si atanidharau? Ndio unayomiliki, nipe nitapokea. Msalini mjomba Muhammad. Innal hadaya biqadri muhdiha. Zawadi inazingatiwa kwa kiasi cha yule. Kwa hiyo wewe kama unamiliki kitu usiogope kumpa mwenzio. Mtume Muhammad anasema peaneni zawadi mpate kupenda. Tahadu tahabu, tahadu tahabu ni sunna ya Mtume Muhammad, na anasema ni kitu kinachopelekea watu kupendana. Nini? Kupeana zawadi. Tahadu, umeona hata hilo swiga lenyewe la musharaka. Peaneni, yani wewe mpe mwenzio na yeye akupe. Tahabu, kwa sababu mtapata ku. Leo watu watupendani kwa sababu hatupeani zawadi. Mimi sikupi zawadi wala wewe unipi zawadi, hata kalamu ukinipa mimi nitakupenda. Sawa sawa. Na siku ukimpa mwenzio anafurahi sana, na wewe akikupa unafanyaje? Naona Isa hii. Isa kuna ndugu yangu yupo hapa hapa kanipa juzi, basi nampenda. Mungu amjalie kila la heri. Ndugu yangu anaitwa Muhammad Swale. Anambia bwana nimenunua saa hii bwana vaa. Basi nimeitinga na mimi ninapopenda kuvaa mkono wa kulia basi kila wakati. Leo amkuniona kwenye kutuba kidogo. Mungu amjaze kila la heri. Tahadu. Na ametoka mbali Amerika kaniletea hii Muhammad Swale. Bwana basi naipenda tayari. Maneno ya Mtume Muhammad. Sasa leo hatupendani kwa sababu hatupeani. Na kwa nini? Kwa sababu unajiuliza hivyo, hiki nikimpelekea Ustadh Athmani hichi si hata ncheka huyo. Hata kama umepata pini mletee mwezio, bwana hii zawadi yangu pini. Basi leo hata majumba tunayoishi mke na mume mapenzi yanakufa mapema kwa sababu hawana desturi na culture ya kupeana zawadi. Unatoka mjini umerudi nyumbani, beba kitu mletee mkeo. Na mkeo siku akisafiri akienda kwao alete angalau pepeta. Wazee wa zamani sisi tuliwaona wakirudi wanaleta pepeta, bwimbwi. Unajua bwimbwi? Hivi bwimbwi ilipo siku hizi? Ilipo. Eh? Ilipo. Bwimbwi sheke, bwimbwi. Unalila mwezi mzima lile. Bwimbwi. Pepeta. Wazee wa zamani, sheke Burashi niko sawa sawa?
na watu walipendana. Unasemaje mzee? Kuniko sahihi eh? Siku hizi hakuna buimbwi, hakuna pepeta, hakuna jelebi, hakuna bumunda. Unajua bumunda? Bumunda lile zawadi mtu anatoka nalo Kigoma, lile analifunga vizuri zawadi, basi unaona raha. Lakini leo mapenzi yameondoka na tumeondoshewa, kila mmoja chako chako, una haja kumpa mwenzio, unatafuta hichi changu. Umempa mtu mbali sana mwanao, ndio mtu mbali huyo eti. Ndio mwanao mtu mbali. Lakini mtu jani humpi, si jirani yako wala rafiki yako msikitini. Siku moja mimi nilikwenda Nairobi wakati wa uhai wa shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub. Nilipofika Nairobi nimezunguka zunguka, nikanua walai kalamu, zile kalamu za zamani za kufyonza zipi? Za kufyonza wino, unazijua? Siku hizi hamna zile. Sheikh alikuwa anapenda sana kutumia zile. Nilinua hizi mbili, sisahau siku hiyo. Hizi jua kufika Tanga tumeongea ongea nikambe Sheikh, nimepita Nairobi nimekuta hizi zawadi za kalamu. Basi na pumzi alishusha. Walidi unanikumbuka mie? Hilo neno mpaka leo yeko yake hivi. Unanikumbuka? Kwanza tuingie ndani tukala. Nimekaa na Sheikh Muhammad Ayub miaka 13 sijawahi kula naye, ila siku hiyo tulikula pamoja. Ugali tu basi, usivili vitu vya maana hivi, ugali lakini ugali wa mtu mkubwa. Tumeelewana? Nikala naye tukawa tunaongea, akaniambia hichi ulichokifanya hichi kinakuza mahaba na watu wengi hiki sasa hivi hawana. Nakuhusia mwanangu, fanya sana kitu hichi. Umeletea kalamu hizi? Hizi kalamu mimi siku nyingi sijaziona hizi. Nikamwambia basi kesho kabla sijasafiri nitakwenda mjini nitakunulia na wino wake nitakuletea. Msalimu Mtume Muhammad. Jamani, huo ndio Uislamu. Mtume anasemaje? Tahadu tahabu. Turudieni, tahadu tahabu. Peaneni zawadi mtapendana. Wazungu bwana wamechukua hili, mtu anaweza kwenda akatembea mjini akaokota mzigo wa majani, ndio yanaitwa maua, kisha anakuja nayo majani yale. Sheikh, majani tu sema yana rangi rangi, lakini wallahi nini yale majani. Tena kuna watu maalumu wanauza majani yale, matajiri anakaa majani, anajua kuna watu wanaelewa tahadu tahabu. Kwa hiyo anabeba mzigo wa majani, akifungua mlango tu mkewe, surprise, mwanamke yule ni kitu kinaorejesha, kinavunja kila kitu. Kama una uwezo wa dhahabu mletee japo jani. Tahadu sallu ala nabi. Miaka 6 unakaa na mtoto watu hujamletea hata chungwa? Chungwa tu Sheikh, chungwa yako tele machungwa, kwani bei gani chungwa? Tahadu nua chungwa, fambea hili ya hili chungwa hili, wameniomba watu 6 mke wangu, sijampata mmoja, hili special for you. Wallahi atalila jua kitanda hilo chungwa, ataweka nne namna hiyo. Chungwa linatoka kwa mumewe. Na wewe siku mkeo katembea huko mjini Kariakoo, umemruhusu eh, sio wale wa kujitokea. Umerudi nyumbani umekuta kakuletea kofia, hata hizi za kichina tu za 500, unaonaje? Yaani utakuwa na swali huko naishika shika. Mimi nawaambia watu wangu, haiwezekani umekaa na mkeo hata siku moja haujawahi kumkumbuka barabarani, au unacheza bao na wenzio, au maskani kwenye kahawa ukacheka peke yako. Umeelewa? Ujue bado. Yaani kwa siku moja umekaa pale katika kasusi, mnaongea mambo mengine ikakuto. Hata siku moja ije kutokea kitu hicho. Eh? Jamani, jichunguzeni na ndoa zenu. Umekumbuka nyumbani? Eh, Mtume Muhammad anasema ad-dunya kulluha mataun. Dunia yote ni nini? Starehe. Unaona maneno ya Mungu hayo? Ya Mtume, ad-dunya kulluha mataun. Dunia yote ni nini? Akifa anasema wa khairu mataiha al-mar'atu salihah. Subhanallah. Al-mar'atu salihah. Na bora ya starehe za duniani mwanamke? Hebu fasiri, mwanamke sio mwema bwana wewe. Matau na wema wapi na? Mwanamke fundi ndio swaliha. Anajua wewe leo unakula kitumbua,
kesho anakuletea kofia. Yani unafika pahala mtu sasa mchezo bwana. Lakini wanawake sasa pia hawana hayo, watu wanaoa tu. Wanatafuta dunia matau wa khairu mataiha almar'atu. Basi na wewe akae mkeo huko akukumbuke siku moja. Huna uwezo wa dhahabu, huna uwezo wa kuleta fedha, narudia tena chungwa, leso, hapo kuna tende, nua tende, mpelekee mkeo. Au kumbuka vitu vya zamani alivyokuwa anapenda zamani. Siku moja anaweza kumuuliza mkeo, hivi kwa mdogo unapenda penda nini? Akikwambia mimi nilikuwa napenda kucheza na uzi, lete uzi tu. Hata kama hawezi sasa hivi kusuka. Lakini utamkumbusha utoto, atakupenda kwa maneno ya Mtume Muhammad. Ja'at Sulaiman hudhudatun fa'alqati ilayhi jaradan kana fi fiha wa anshadat bilisani alhali qailatan innal hadaya biqadri muhdiha law kana yuhda laka law kana yuhda 'ala almar'i jaha la kana yuhda laka dunya wa ma fiha. Maneno haya nimeyapata hapa katika ubeti huu eh. Siku ile Hudhud alivyokuja na panzi kumletea nani? Suleimani. Suleimani kwa sababu ni mtu mkubwa, mfalme sana, kila kitu, akakidharau kile kinini? Panzi. Kipanzi maskini. Sawa nini huyu bwana? Umeona simba alichoniletea? Umeona alichoniletea tembo? Umeona yule tajiri gani alichoniletea? Sunge mwacha tu akaruka huyu bwana, wa nini huyu? Akamwambia innal hadaya bikadiri muhdiha. Baba we usijisahau kwa ufalme wako, zawadi inathaminika kwa kiasi cha mtoaji. Kwa hata wewe unaweza kumpa tajiri mkubwa muogo. Nini? Muogo tu, muogo wa huku mkenge, sio mchezo ule. Ukamle ukaja nao mpaka kwa Said Salum Bakhresa, bali nimekuletea muogo huu hapa. Wallahi ataula huo, ataacha kula skrim zake zile. Mnanielewa vizuri? Innal hadaya. Akaendelea kusema law kana yuhda 'ala almar'i jaha, ikiwa mtu anapewa zawadi kwa kiasi cha cheo na muonekano wake, la kana yuhda laka dunia, kwa wewe Sulemani itabidi tukupe dunia na vyote vilivyomo, kwa sababu Mungu amekupa kila kitu, kakupa upepo, kakupa mashetani, kakupa mafarasi, amekupa kila cha kitu. Sasa hatukuangalii wewe, hatukuwezi, Mungu keshakupa. Natoa hiki ili upate kunipenda. Mimi naweza kumiliki nini? Panzi, ukiweza mfuge, ukiweza mchemshe, lakini mimi ndo nishakuletea huyu hapa. Tumeelewana? Haya, kingine tunachokisoma hapa baada haya yote kwamba usije ukafika nafasi moja ukajisahau. Ukaji? Hili limekuwa jambo kama kubwa kwa Sulemani. Ni jambo dogo tu. Sio dhambi shehe, sio? Ile siku aliosema mimi wake zangu hawa 70 hawa wote leo, wote leo, wote leo. Alafu inshallah hakusema. Hakusema? Inshallah. Kama leo nitatembea na hawa wote. Na kila mmoja atapata ujauzito kwa mipango yangu leo. Na nipate mtoto wa kiume Faris. Kila mmoja alikuwa anataka watoto 40 70. Wote hawakupata mimba. Sawa, kwa sababu siku ile wahabna lahu hii Allahu yahbu liman yashau haikufanya kazi. Akazaa mmoja tena nusu mtu, kisha akachukuliwa yule mtu akawekwa pale juu ya kiti chake cha enzi na wale wapokezi wake eh. Bwana mama yule kajifungua mtoto huyo hapa, la haula wala quwwata. Akasema nilikosea siku ile. Mtume Muhammad anasema tatizo pale yule bwana kusema nini? Insha Allah. Qur'ani inatuambiaje? Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Hiyo mifano hiyo katika Qur'ani sana. Hata wale watu kirudi katika suratul Kahf. Eh? Fadakhala jannatahu, akaingia katika mashamba yake, akajisifu, mimi sidhani kama nitakufa, sidhani kama hii itafanyaje, mashamba haya yataharibika, na hata akiharibika haya Mungu atanipa mazuri kuliko haya. Hakusema neno. Siku ya pili kaenda pale, mashamba yote mawili yameungua, hakuna kilichobaki. Na wewe ulikuwa bwana, kuanzia leo unaisikia darasa hii, hata ukiwaje chochote, hata kama unaojiona jambo lile lina uhakika kwa nafasi kubwa, mwagiza na neno. Mwagiza na neno gani? Inshallah. Bwana tukutane kesho, sema.
inshallah. Tutakutana siku gani sema? Inshallah. Kesho nitasafiri sema? Inshallah. Kesho nitakwenda. Yani hiyo inshallah hiyo ndio slogan yako. Tumeonyeshwa habari za Suleimani. Wala halijakuwa kosa, lakini Mwenyezi Mungu akamtizama akasema inawezekana ule ufalme wake. Sawa? Sasa mimi inshallah kuniwekea huyo. Mimi namletea nusu mtu. Hii ni darasa yetu ya leo. Tumejifundisha vitu hivyo kwamba unaweza ukawa na nafasi kubwa sana. Niliwahi kuona juzi hapa wakati wa uchaguzi kuna mtu mmoja anasema kuhusiana na uchaguzi mwaka huu hakuna inshallah hakuna Mungu akipenda. Jamani inshallah neno la Kiarabu Kiswahili chake nini? Mungu akipenda. Kizungu? God wishes, ndio? Mimi hata sijui kizungu. Lakini sema kila kitu kuonyesha unamtegemea nani? Wa ma tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hamna mnachotaka nyinyi isipokuwa kila anachokitaka watu wetu, wazee wetu waliotulea salafu na saleh, Mwenyezi Mungu awarehemu, anasema al-abdu fi tafkiri warabbu fi tadbiri. Mja yeye uwezo wake unaishia katika nini? Kufikiri tu. Sawa, lakini tadbir na kuhakikisha ile tukio, jambo hilo liko mikononi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, Mungu akijalia tutaendelea darasa letu hili kesho. Semeni insha Allah.